tunaonyesha simu yetu ilikuwa ina S-boot. Fast boot sio S-boot, fast boot S-boot. S-boot ni files za kwa low activity ambayo unataka kuifanya kwenye Samsung ndio S-boot. Mfano kama unataka kutoa FRP, S-boot ukipiga ile Samsung S-boot file kwa kutumia Odini, basi ile Samsung itakuruhusu hata ukatolee FRP kwenye mira, kuna utamaliza. Inaitwa fast boot sio S-boot. S-boot ipo kwenye Samsung. Hii ni fast boot. Kwa fast boot inapatikana kwenye simu za F1 na SA1 na SA2 SA3. Kwa hiyo lakini leo tuna F1 yetu hapa. Nadhani mmeona. Hii hatuwezi kwenda popote bila kuiflash hii simu. Hii simu condition uwe na drivers zako umezinstall juu ya computer, uwe na software yako, whether utatumia SP au utatumia ile Techno Tool tunaita, wengine wanaita after sales lakini Techno Tool. Mimi napenda after sales, naita ile za kutolea, za kuandikia namba email, ndio na napenda kuzita after sales. Zile Techno Tool hazina DA, lakini mimi napenda kutumia SP, natumia na DA yake. Kwa hiyo tuangalie, na hapa nitawaonyesha kiukweli kabisa, nawathibitishia. Nikifail kama nimezima simu, nitawaonyesha, mtaona hapo. Na kama sijazima simu pia itaonekana. Naomba nitoe betri yangu, alafu niamshe system yangu. Na itafuta SP, niliweka kwenye folder 3 I think, for a folder 4. Hii ni SA1. Kwa mwenye kuhitaji link ya SA1, mwenye kuhitaji link ya SA1 ani check inbox, tutajua tunafanyaje. SA1 zipo. Kwa yule mwenye S-boot, mwenye nani fast boot ya SA1 pia anaweza akanicheki. Nachanganya na S-boot ya S-boot zipo kwenye Samsung, nazitumia sana S-boot kutolea FRP, ndio maana nachanganya na huku. Hii ni fast boot, not S-boot. Kwa nafungua folder yangu, folder 4, nimeandaa condition zangu. Kwa nafungua, no, kwanza SP yangu, na itafuta SP yangu. SP kwenye folder langu, folder 4, huko kuna SP yangu hii hapa. SP ndio hii hapa chap, naifungua hapo. SP flash tool hii hapa, na nimeshaandaa mazingira. Kwa hiyo nimeshaweka file la F1 ili hapa, au unaweza nikarudia tena kuliweka ili muone. Muona linaingia. Kama litakuwa kuna error, watanionyesha kwamba error imetokea kwenye file. Lakini hapo limekaa fresh, na DA yangu tayari nishai set DA hii hapa. Hapo sasa kinachotakiwa ni setting ya hapa. Una set hapa, mimi napenda natumiaga firmware ya upgrade kwa sababu hili ni tatizo dogo. Kama ungekuwa una solution nyingine tungeitoa. Kwa hiyo nikishabonyeza hapo itani hapo, maana yake inaniruhusu mimi niweke USB. Mimi nitarudishia betri huku, alafu nitachukua USB yangu. Huo natumia USB zinazo support data vizuri. Hii ya kwangu ina support data pia, na ya Nokia hapo naweza nikatumia, lakini nachukua hii hapa. Kwa hiyo nachomeka hapo, naiweka simu yangu hapa, naisikilizia. Kama error ikitokea tutaiona. Kama kutakuwa kuna error tutaona hapo. Naona kama ina delay. Hebu subiri ni chomoe, afu nitumie USB ya Nokia ambayo ni original ya Nokia ambayo ni original. Hii hapo nachomeka. USB yangu ya Nokia hii hapa, naichomeka. Pia hii port ina wasiwasi nayo, kama iki nani hiyo hapo, unaona kama ina drivers zinazunguka huku, maana yake ni kwamba USB yangu ya Nokia imekubali, imeingiza DA hapo, inaingia ndani, imeformat, inaanza kuflash. Tukimaliza ni firmware ya upgrade. Tukimaliza tutawaonyesha kwamba simu yetu imewaka au haijawaka, lakini we hope itawaka, kwa sababu tumeshakutana na case kama hizi nyingi sana kwenye ofisi yetu na tumezisolve. Ila kama faili yako itakuwa mbovu kiukweli, utazima simu. Na hapa kama simu yetu ikizima pia tutaonyesha. Na ukiwa una flash simu, ujue kabisa kiukweli ni risky.
kuflash simu sio kwamba eti all the time uta succeed. Sometimes tuna fail kwa sababu ya chipset. Hizi chip unaweza kuta chip imeshachoka. Inakaribia kufa. Kwa simu ya mtu unaweza kaletwa labda ina stack on logo au ina FRP, ukataka kutoa FRP kwa njia ya file. Kuna watu wengine hata mimi kipindi naanza nilikuwa na kawaida ya kutoa FRP kwa njia ya file kwa mazoea. Nisha kuzima F1 nimewahi kuzima mbili kwa ajili ya kutoa tu FRP. Sababu nilikuwa napiga file. Nilikuwa kipindi hicho situmii. Sasa hivi tunatumia nani? NSK kutolea FRP. Ko NSK inatoa, unaika DA unatoa kama kawaida tu, kawaida. Lakini kipindi hicho nilikuwa sitolee hivyo, nilikuwa nina mazoea ya kupiga file. Sasa nilikuwa sijui kama ile external ambayo nimeweka zile files zangu imesha corrupt. Ko files zangu za F1 zilikuwa tatu, zote zilicorrupt. Kwa hiyo sishauri sana watu kutoa nani FRP kwa kutumia file. Tuwe tunapenda kutumia DA pamoja na software yetu. Mwanji natumiaga NSK pamoja na DA na maliza kazi. Japo kama kuna nyingine zita fail, tutatafuta njia nyingine. Ndio hivyo tunataka kazi yetu ikikamilika hapa. Tutaileta mezani, nitaiona. Kwa fast boot zote, waga tuna kawaida kuzitoa kwa nani. Tunaomba tupozi kidogo ikifika kwenye 90 kwa tunaendelea na nani yetu imefika 94%. Tuisubiri hapo 95 ikimaliza kuflash tutaonyesha. Bosi hii tuweke kio. Yes, hiyo tumesema hiyo. Ile nyingine? Anga ni copy maandishi hapo. Hapo nadhani tumemaliza, file letu limekamilika. Tuwashe simu tuangalie kama itakuwa tumeponyesha simu. Kama ikiwaka basi ujue sboot imesha. Hiyo fast boot itakuwa ishaondoka. Kama ikiwa haiwaki basi nani usisave. Usisave kwanza tuwaonyeshe. Hapa tunachomoa USB. Alafu tunatoa battery. Usisave kwanza. Usisave video. Ikisipo waka, basi ujue tumesha zima simu. Simu yetu imewaka. Yani hapa tatizo limeisha. Tuisubirie, tunastopisha kidogo. Alafu tunaondoka, tutawaonyesha kwamba simu yetu imekamika ula ili video isije ikajikata. Nadhani mmeona. Simu tumeweza kuiflash, ndio imeingia hapa. Kwa hiyo mimi nitamaliza na hiyo issue ya fast boot itakuwa imetokomea. Kwa hiyo hapo napiga hapo na skip. FRP iko tuna skip. Haina FRP hiyo, maana yake file lenyewe halina FRP, file limetoa FRP mazima. Alafu tuna next. Not now. Skip anyway. Momo. Agree. Tunaisubia simu yetu. Kwa hizi issue za fast boot tumesha zitako nyingi. Tumesha pambana nazo nyingi. Kwenye SA1, F1 na baadhi ya simu zina hiyo fast boot. Kwa hiyo tunani chagua Tanzania hapa, unapiga hivi. Kwa hiyo anayehitaji faili lipo, nitamtumia link, lakini lazima adonate kidogo kwa sababu hizi external server, tuna external na external database tunazilipia kwa mwezi. Kwa hiyo tunapohifadhi mafaili yasiharibike na virus.